tu ili ujue mbele yako iko nani. Nikianza kushoto kwako, nikae mkatibu wa mkoa sasa mtawa Kaparata, lakini nikienda upande wa pale katikati ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa Musa Ismail, lakini anayefuata ni kaimu shehe wetu wa mkoa wa Mbeya Sheikh Msafiri Hassan Jalambaya. Awali ya yote, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na leo kuweza kutufikisha katika siku hii ambayo ulitutaarifu kwamba utakuja katika mji wetu huu wa Mbeya katika kulianza lile jukumu ambalo ulilopewa na baraza la ulama chini ya samaha mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Bwana. Tunamshukuru sana samaha tu mufti kwa uongozi wake wa hekima na busara, na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, azidi kumpa hekima nyingi ili aweze kuongoza baraza letu na kutuongoza sisi katika njia iliyokuwa sahihi. Amin. Salamu muhimu toka kwa samaha mufti ni kwamba tujenge umoja na mshikamano baina yetu. Kila jambo lina wakati wake. Kwa jambo hili lilotokea sasa hivi na namna ambayo imekuwa ni nzuri sana kwamba tumechanganyika viongozi wale waliokuwemo na wengine wapya tumekuja, sababu wale waliokuwemo wana umuhimu sana, wao wana uzoefu na wanajua mengi yaliyokuwepo pale. Kwa hiyo hata wapya tunapokuja ni rahisi kutuonyesha namna gani ya kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, katika usia ambao amenihusia na niwaambie ni wenzangu mkubwa sana, ni kujenga umoja na mshikamano, kwa sababu pamoja na tamaa tulionayo sisi, tamaa walionayo Waislamu mkoani kwetu juu ya hamasa ya kupata maendeleo makubwa, lakini vyote hivi haviwezi kufanyika bila kuwa na umoja na mshikamano. Kama kulikuwa na tofauti baina yetu siku za nyuma, basi sasa hivi tofauti zetu tuziondoe na tufanye mambo tujue tunafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam, ni uwanja wa ndege wa Mbeya hapa, uwanja wa ndege maarufu kama Songwe, na ni siku ya Alhamisi na hii ni jioni hii takriban saa 10 na ni tarehe 15 mwezi wa 4, na Sheikh wa mkoa mteule Sheikh Msafiri Jalambaya amefika kama hivi, na mashekh mbalimbali wamewasili hapa kumpokea viongozi wa BAKWATA wa mkoa wa Mbeya, mwenyekiti na katibu nao wapo hapa kumpokea mheshimiwa Sheikh huyu. Na mimi ni ndugu yako Harith Uthman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva, na tutaendelea kuwa pamoja. Uliopo leo katika hafla hii ya kumpokea mheshimiwa kaimu shekhe wetu wa mkoa wa Mbeya Sheikh Msafiri Hassan Jalambaya. Bismillahirrahmanirrahim. Sisi kwa mwono wetu wa kibinadamu tunaona kama kuna ishara njema kubwa iliyokuwepo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hivyo. Amin. Ajalie
kutokea kwa matukio haya katika mwezi huu, basi iwe sababu ya mkoa wetu kuyafikia yale ambayo tunayatamania. Pamoja na kwamba labda sijasikia kauli ya moja kwa moja kwa waumini wa Kiislamu wa Mbeya au kwenu nyie, lakini ninachojua au ninachohisi moja kwa moja kwamba kila Muislamu katika mkoa wetu ana tamaa kubwa ya kuona mkoa wetu unapiga hatua, tena hatua sio za kutembea, za kukimbia, inshallah, katika kuleta maendeleo ya dini yetu na maendeleo ya Uislamu katika mkoa wetu. Hali iliyopo katika mkoa wetu sote tuijua, wakati wenzetu wanapaa sisi tulikuwa tunarudi nyuma. Kwa hivyo hayo yalitokea, na yote yanapangwa na Mwenyezi Mungu, inna Allah ala kulli shay'in qadir, na kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hivyo kwa bashasha hii naiona, kwa hamu na ghamu ambayo nimekuwa nikifuatilia katika mitandao ya waumini wa Kiislamu katika mkoa wetu juu ya matamanio yao ya maendeleo na mazuri na makubwa kwa dini yetu hapa mkoani Mbeya, inanipa tamaa kwamba la'alla Mwenyezi Mungu akatufikisha kwa yale ambayo tunayatamania, kwa yale ambayo tunayapigania sisi sote. Na ukivyohusia na bwana mkubwa, maana yake ni maamrisho. Mheshimiwa wetu, kiongozi wetu mpendwa, shekhe wetu mkuu, mufti wa Tanzania, samahatu mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ameniasa kwamba mimi mwenyewe kwanza nipigane kukuangalia juu ya swala la umoja na mshikamano wa Waislamu hapa mkoani kwetu. Lakini upande mwingine ni kwamba Waislamu sisi wenyewe kwa ujumla wetu wa Mbeya tushikamane, tuwe na umoja. Kama kulikuwa na mipasuko siku za nyuma, basi sasa hivi iwe ni hadithi ya kale iliyopita. Kwa hiyo kama nilivyosema, naona tena ukianza kuzungumza basi yanakuja, lakini yangu ilikuwa si kuzungumza mimi. Basi kwa hayo machache, muda utafika tutaongea zaidi. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi. La ilaha illa Allah wa Allahu akbar. La ilaha illa Allah wa Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Kaimu Sheikh wa wilaya Rungwe, tutulie Fatiha. فاتحه امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Kaimu Sheikh wa wilaya Mbeya mjini, karibu kwa dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim. Wa alaina mawlana innaka antar rahim. Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا لا
ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utendaji wetu, uendeshaji wetu, ufuate sana katiba. Ndani yake katiba inatoa hata mianya ya namna gani ya kushirikiana na wale ambao au taasisi ambazo si BAKWATA. So BAKWATA ndio umbrella, ndio mwavuli wa taasisi zote nyingine. Na kwa maana hiyo ni kwamba unapofuata katiba, hata wale ambao sio BAKWATA, taasisi nyingine utashirikiana nao vizuri, na mwisho usiku ni kwamba tutafikia katika malengo mazuri ya kuendeleza Uislamu. Tutafanikiwa. Kwa hiyo niwaombeni sana. Tuwe ni Waislamu wenye nyoyo thabiti katika kumsimamia na kumtetea na kumpigania kiongozi wetu wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Awali ya yote, nawashukuruni sana sana ndugu zanguni kwa yale mlionifanyia mimi katika ujio wangu hapa. Mmeniandalia safari. Mmenipokea. Mapokezi ni katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, basi alipokewa katika mapokezi yenye kima cha hali ya juu mno. Sasa sisi hatuwezi kuifanya kufikia kiwango kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile kufanya katika namna ambayo imefanywa na maswahaba katika kumpokea mtume wao na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, yaonyesha namna gani ambavyo tunaishi kwa kufuata sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunaishi kwa kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa nasema hamu kubwa tuliyokuwa nayo, shauku tuliyokuwa nayo, furaha tuliyokuwa nayo kwa mabadiliko haya ya uongozi yaliyofanyika kwa ujumla wake, sio kwa nafasi hiyo tu ya ushehe, kwa ujumla wake.
sababu sasa hivi tuna timu mpya ya uongozi. سيد الأبرار حبك دوحة دوحة في خاطري صلاحة الأطيار والشوق ما هذا لشوقي إنه في قلبي والعالي يذعتناني في قلبي اللهم صل على Safari ya Sheikh Msafiri mpaka anakuwa Sheikh wa mkoa. Safari ndefu. Leo anaingia nyumbani kwako ni Sheikh wa mkoa wewe ukiwa hai. Takbir. Allah. Kwa hiyo mazungumzo yangu haya nitakayozungumza manake ni protocol toka tumempokea mpaka tumefika hapa. Nimefikisha akiwa salama kwa maelekezo ya viongozi wenzangu, maelekezo ya taifa. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Msafiri, ndio nyumbani kwao hapa, lakini inabidi ukaribishwe. Lakini wakaribishe mashehe wote.
hapa ni nyumbani kwetu, tulikuwa tunaingia muda wowote, lakini leo tumeingia kwa staili tofauti. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa aweze kuzungumza kwa ufupi sana kulingana na muda, ili tuweze kumkabidhi Sheikh Msafiri kwa mzee wake kwao. Baada hapo sisi tunachagua mimi na waumbeni muweke moyo wa Kiislamu, hasa wa udugu, hasa umsaidie huyu binadamu. Hakuna aliyokamilika, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu pekee. Leo hii tunamchagua huyu bwana, aweza kufanya makosa, aweza kufanya chochote kile cha kibinadamu, basi umsamehe na mshauriane naye. Jambo hilo na wakabidhi ni nyinyi Waislamu wa Mbeya, ijapokuwa si wote waliofika hapa, lakini ni nyinyi mliofika ya tosha. Hii amana yenu, hii amana yenu nyinyi mashekh wa mkoa huu, hii amana yenu nyinyi hasa. Nashukuru mmempokea, na nashukuru Mwenyezi Mungu akijalia mkae namna hii, tuone raha ya Kiislamu, tuone faida ya Kiislamu. Maanake nyinyi maulamao ndio sisi, tuko nyuma yenu nyinyi. Bila nyinyi sisi hapa dini tena ndio hivyo tena. Kwa hiyo mimi sina mengi, nawatakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yenu yende sawa sawa, inshallah. Nashukuru sana, naomba sasa mzee atutilie Fatiha.